Madhabahu ya Bwana tunasikia ujumbe wa Mungu unaosema kutembea na neema. Kutembea na neema. Bwana asifiwe. Kutembea na neema. Haleluya. Kama kuna kitu kitamu na kizuri katika ulimwengu ni kutembea na neema ya Kristo au neema ya Mungu. Niseme neema ni upendeleo usio stahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ni upendeleo usio stahili. Tafsiri yake ni upendeleo usio stahili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake upendeleo usio na vigezo. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Ni kama kumbembea. Unajua ukipata neema, haijalishi uko vipi, unaingia mahali ambapo hukutakiwa kuwa. Ni kama kupewa lifti. Nataka kutoa mifano ninayosikia inapita ndani ya moyo wangu. Kupewa lifti, ulikuwa unatembea, kuna jua kali, unatoka ili utembee. Hapo ulipotoka tu, mtu akaja akasimama akakwambia, mpendwa, naomba uje nikubebe. Unaelekea wapi? Naelekea mjini. Lakini nilikuwa nataka nifike mahali fulani ili nipakie daladala. Anakuambia, wewe njoo, ingia twende, maana na mimi naenda mjini. Unaelekea wapi? Naenda Nyerere Square. Na mimi naenda Nyerere Square, lakini nitaendelea mbele, nitakuacha hapo Nyerere Square. Yaani unasikia kama umekunywa maji ya baridi wakati wa joto. Haleluya. Upendeleo usio stahili ni kupewa lift. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maana hautumii nguvu zako, hautumii hela yako, hautumii akili yako, lakini umebebwa. Haleluya. Niseme mambo kadhaa kabla sijasoma neno. Niseme neema ni nguvu ya wokovu. Kama unaandika, Bwana pesa. Nimesema neema ni upendeleo usio stahili, lakini neema ni nguvu ya wokovu. Is the power of salvation. Bwana pesa. Hauwezi ukaona nguvu ya wokovu kama hauna neema. Lakini pia hauwezi ukaona utamu na uzuri wa wokovu bila neema. Bwana pesa. Kwa nini neema? Kwa sababu hakuna anayestahili na hakuna anayeweza. Haleluya. Jambo lingine, neema ni kibali cha kutembea na Mungu. Ni tiketi ya kutembea na Mungu. Kibali cha kutembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanaweza kuwa wanatafuta jinsi ya kutembea na Mungu, wanakosa kwa sababu hawana neema. Na neema hutolewa na Mungu mwenyewe kupitia kwa Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini neema ni kibali cha kumiliki baraka za Mungu. Kitu kingine, neema ni kibali cha kumiliki baraka za nani? Za Mungu. Nataka tufungue pamoja katika Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 7 na wa 8. Tuanze hapo tuone hiyo neema inatajwa vipi. Lakini kabla hatujasoma, niseme katika Agano la Kale neno hili neema limetokea mara 39, na katika Agano Jipya neno neema limetokea mara 105. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Agano Jipya linatokea mara nyingi sana, kwa sababu nitakazozitoa baadaye. Lakini ujue kabisa kwamba neema ilikuja na Kristo. Nataka tusome Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 7 na 8. Tunaona mtu hapa anaitwa Nuhu. Haleluya. 6, 7 na 8. Nasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba
wafanye. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Angalia, neema ikamtenganisha Nuhu na vitu vingine vyote duniani. Sio tu wanadamu waliokuwepo katika uso wa nchi, lakini mpaka wanyama na ndege na vyote vitambaavyo. Bwana asifiwe. Mungu akasema atavifutilia mbali baada ya kumchukiza, lakini kuna mtu mmoja akapata neema. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona nguvu ya neema. Neema inakuondoa katika mauti, inakuingiza katika uzima. Neema inakutoa katika hali isiyoeleweka, inakupeleka katika mahali ambapo unatabasamu. Haleluya. Hiyo ndio neema. Bwana asifiwe. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Manake hata yeye hakustahili kuwa mmoja watakaobaki. Manake ni upendeleo usiostahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatujaambiwa Nuhu huku nyuma, hatujaambiwa Nuhu alikuwa na mcha Mungu, alikuwa anafunga na kuomba. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini kumbuka, vigezo vya neema hutoka ndani, hutoka katika moyo. Na niliwaambia moyo una kila mfumo, una macho, una masikio, una kinywa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama moyo hauhoji moyo unasema ni kweli, lazima Mungu muumba wa mbingu na nchi ni mkuu, hata siwezi kuangalia juu nikiomba, acha nilie nilale chini, Bwana ni mtakatifu sana. Bwana asifiwe. Mungu anaona huyo anahitaji neema, kama yule mtu aliyeomba akiwa ameinama, wakati yule ambaye alijifanya namjua alikuwa anapiga kifua, mimi nafunga mara 3 kwa wiki. Wanatusaidia sana. Kwa hiyo tunaona Nuhu akapata kibali mbele za Bwana. Mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alikuwa amegaidi, anataka afute kila kitu, aanze upya, Nuhu akawa sehemu ya mbegu ya Mungu, seed of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nataka tuone Mwanzo 39, tuone kitu kidogo, Yusufu kidogo tu. Mwanzo 39 na mstari wa 3 na wa 4. 39 mstari wa 3 na wa 4 ili tujifunze kitu. 39:3 na 4 nasema, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Manake Potifa akaona kwamba Bwana yu pamoja na Yusufu, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Bwana apewe sifa. Yusufu kwa sababu ya neema ya Mungu akapata neema kwa Potifa. Neema huandamana na neema. Haleluya. Ukipata neema kwa Mungu utapata neema kwa watu. Manake utapata kibali. Yusufu, kumbuka, hakuwa mwenyeji wa ile taifa la Misri. Alikuwa ni mgeni. Manake wageni wangestahilishwa kuliko yeye. Lakini kutokana na neema ya Mungu, kutokana na kukubalika na Mungu, haleluya, akapata neema, upendeleo usiostahili katika nyumba ya Potifa Misri. Bwana asifiwe. Akaaminiwa vitu vyote. Haleluya. Maana yake hata angehitaji chochote angepewa. Kama ni leo, haleluya, bosi wake angemnunulia haria, amwambia na mafuta ni yangu, wewe unaweka tu. Akitaka kuoa, haleluya, bwana wake angemlipia mahari. Bwana asifiwe. Lakini pia angempa kila kitu alichokihitaji, kwa sababu ya kitu kinaitwa neema.
Hallelujah. The grace is very powerful when it works. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lakini pia neema inahitaji kuchokozwa na inahitaji kutafutwa. Bwana apewe sifa. Yusufu akapata neema. Lakini nataka tuone ili tuende kwa wakati. Huyu ni